Watu wengi hata sahizi naona ukiangalia jirani yako anataka tu kuombewa na kuambia mali anagoroga, sio hiyo kanisa tuko nazo. Anataka kuambia shida yake iko wapi. Anataka unaangalia Yesu alimwambia shida iko wapi. Kaona mtu lini? Itaona mtu lini? Kwa nini hatukai? Hiyo ni maswali. Lakini the holy communications, the holy communion, that is the holy communication that you can communicate inside your heart. Not from the bottom, not from your brain, what you plan. Moyo wako unaongeaje mawasiliano takatifu? Na ndipo tunasikia kama umekasirika, kama vile unasikia umekwazika, usiingie mbele za Bwana kuchukua mkate. Jua hakuna mawasiliano ya njema. Unajua ya kuwa hata wanafunzi waliuliza juu nyumba zote zinaenda kinyume na Yesu Kristo. Ni wapi tunakulia? Juu nyumba zote zilikuwa zinasengenya mwana wa Mungu. Nyumba zote zilikuwa zinaongea kinyume na mwana wa Mungu. Wanafunzi wakasema, tutapelea mkate wapi? Yesu akawaambia katika Luka 2 mstari wa 10. Ukienda utapata mtu amebeba jagi ya maji na kichwa. Na vile ameibeba, muende na yeye mpaka kwa nyumba yake, utapata hana mtu. So hizi ni umasikini wakienda kwa restaurant. Angeenda mahali, lakini alimwambia utaenda barabarani, utakuta mtu amebeba maji akienda ilikuwa yumi sana. Why are we going to take the holy communication? You know, sometimes you need to have your holy communion. You yourself. Hata yese chukua keki. Useme nime hijama kwa manene mudo. Ni dhambi zangu. Mimi sitaki kusikia. Mimi nataka kukabwa. Mimi nanunulia watu samosa. Mimi nataka kuonga hata pasta ili akuje baada yangu. Mimi people hawako baada ya Mungu. Wako baada ya watu ili watu wa support. But if you have a holy communication with God, holy communication. What is this holy communication? You know inside your heart. Ndani ya roho unajijua wewe ni wazimu wewe. Waweza ongea chochote. Waweza panga chochote. Kwa hivyo ndani yako you know how the degrees of evil you are. Kila mtu wako hapa tukiingia nyumba ya utakatifu wa mawasiliano, kila mtu anajua uovu wake unatoshanaje. Amen. Amen. The weight of your sin, the weight of your evil eye. The weight, tunatumia kisugu. The weight of your wickedness. Are you together? Nikitumia kisugu mzuri, inasema the weight of your wickedness. Yes, ask yourself. Communication yangu na Mungu iko aje? Yes, we care about others. But mawasiliano yako na Mungu, the holy communication, mawasiliano yako na Mungu, hii wakati wote tumetoka the mood of Pasaka. Hebu angalia hii mudi wote. Yesu alienda Judea, Galili, hebuwa galia, akaenda kila mahali, ya tubuni, akawaambia paleni hii, akawatendea miujiza, lakini wote wengi, mkutano ule ulikuwa mkubwa, walifanya 20,000 people, mkutano moja, bila watoto kuhesabu, na bila wale. Oh, hiyo ingine, ilikuwa ya kufufua Lazaro, wakawa wengi, lakini all of a sudden, ika change. Wakaja kumuangalia, hebu angalia vile anampenda. Hawako kwa ajili ya ufufuo. Hawako kwa ajili ya kupenda Lazaro na mimi Magdalena. Hebu angalia, hakuna holy communion. Ni wengi, lakini hawana agenda ya jile miujiza ya chapa. You know, hii hata misali umejaa mpaka huko top. Kuna mtu amekuja hapa, mengushirika. Lakini hana haja na wewe. Hana haja na kanisa. Haja na chama. Ayo, hako na haja, anataka alipata mahali ya kujificha, warmth of people. Hana agenda na Kristo, hana agenda na mipakati yenu, hana agenda juu mkutano wa ule wa Lazarus, ulikuwa unakuja for just one thing, kuona vile wanalia. Juu Biblia inasema, walisema, hebu angalia vile analia kile kumpenda. There is people who come in the church, there is people who come in the midst of the fellowship. They are not interested for what God is doing. They are interested to see what people look like,
what people are doing. Hallelujah. Don't lie yourself. People, katika na diyo tumejidaganya. Tukinajia tunaenda jia katibu. Tunaenda mawasiliano ya masegenya. Tunaenda mawasiliano ya pita. Tunaenda mawasiliano ya mastara ya maisha. Nadipo Mungu haonekani sana. Nadipo Biblia inasema, akaona mkutano moja wa Judea. Kwenda Judea, Biblia inasema ya kwamba, akaenda Dekapoli. Nabonalia, akienda Dekapoli, akaambia wanafunzi, ni lazima tuende Dekapoli. Huko Dekapoli, ili tukute kuna Myahudi moja, kuna mtoto wetu moja, amefukwa na mapepo. Hata wanafunzi wa shirika wake, wakamwambia, we, unajua hiyo ni mji wa Galilaya. Watu wakiingia, hawatokagi wakiwa salama. Hawezi ingia na hawezi toka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nikitaka kukuuliza, Biblia inasema wanafunzi wakaulizana, oh, tuende Galilaya, lakini mawasiliano yale ilikuwa pale mtoto wangu. Wale washirika wangu mko pale, wote mlio online. Biblia inasema Yesu akasema, twende Dekapoli. Dekapoli kulijaa mapepo. Dekapoli ni mji ulikuwa wa starehe. Ilikuwa watu tofauti wangekaa pale. Lakini Biblia inasema, wale wanafunzi wakamwambia, tunga kuingia kwa huyo mtu. There is no communication. There is no caring. Because we get, where we are, there is a grace. When we are taking the Holy Communion, the grace of God must come. Ule hakuwa na neema ya utaua, ule hakuwa na neema, anapata neema. Tunapata kunyamases, rehema za Bwana. That is when, Mungu ambaye anataka neema. Unaona haya mabasi ya gari. Hapa nataka huruma za Bwana, rehema za Bwana. Nimepata hakuna mtu ananirehemu. Kuna mtu ananihurumia. Because they hate my speech. That is when we go to the mass of God. That is why we take Holy Communion. Tunaishukua mesa ya Bwana. Tunamwambia tetoyo imuito. Tunajua ujinga wetu baba yangu. Tumejua mambo yetu. Tunapojiandaa kwa mesa. Tumeshaandaa ya biashara. Watu wakakosa kutusaidia. Tumeshaandaa mesa. Sa watu wakatupekea. Tumeandaa mesa ya kijamii. Watu watushikie. Wakakosa. Leo we are coming for the Holy Communion. Tunakuja kuandaa mesa yako. Ujinga wetu, udhalimu wetu, aibu yetu. Tukija kupatana na wewe Bwana, I need your mercies. That is why we take 100% mercies. When you bow down, that is why we prepare the church more than 1 month. Tunawaambia jitakazeni. Jiwekeni vizuri. Hata kama wewe ni mdhaifu, hata kama umebeba basket ya dhambi, hata kama uovu ni mwingi, your wickedness, hata wewe unachukuki approach, unasemaga surely, I don't belong to this. To know, I know, sometimes we even ourselves, we are saying, we don't belong to this. So I cannot fight with our wickedness. Tunafight with our mouth. Bila tunaongea, tunaona ya kwa tunapata nasis of God. Tunaweza kupokelewa tukiongea. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah watu wa Mungu. Hallelujah. Na kuambia hii. Unapata ya kwa hawasiongei pokea uponyaji. Sikuambia pokea utapona. Sikuambia ya kwa hele utawalikio na kazi. Naokea makutano yako na maongeo yako na Mungu. Umekuwa ukitumia watu wanaongea. Wakati Mungu anatuandalia mesa. Anataka tuseme kile kilio moyoni. Badala tusemewe na wengine, sisi tuseme. Badala watu watutetee, sisi tuonge. Badala watu waseme vile tunahitaji, sisi tujioke. Ibada ya leo Bwana ameandaa mesa yake. Badala utetee na mchungaji, badala utetee na watu wote, jionge. Ngokea mtu, mwambie jionge. Jionge. Siwambie mtu, jionge. Jionge. Kwa sawa ikona aliandaa mesa ya Bwana. Aliandaa. Aliwaumilia.
kuja hivi ya miujiza. Wamemfuata katika mikate. Wamemfuata katika uponyaji. Wamemfuata kuwa na holy communication. Holy communion means holy communication. And it is only God who make us holy. Kaguta Luka mtakatifu mlango 22 mstari wa 8. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. 9. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini, mtakutana na mwanaume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye. 11. Na mtamwambia mwenye nyumba, bali kwa kuambia, kiwapi chumba cha wageni nipate kuila Pasaka? Humo wanafunzi wangu. Naye atawaonyesha chumba kikubwa ghorofani kimekwisha andikwa, andaeni humo. God bless you. 13. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. God bless you. Are you there? Are you together? Mungu utakana lumu yako iwe tayari ili mwasiliane. Si akuja akuulize unatakaje. Jirani yangu ananionea. Nilifanya. God anauliza, are you ready? Bayu inasema, enda kwa rumu. Kulikuwa na manyumba nyingi. Lakini asikuwa le. Are you together? When you come to the church, you every day you can make it as a mesa ya Bwana. Holy communication. Every time, are you ready? Jumai minasema, watu wengi hawakuwagi ready. Juu tunasikia pale mama mwingine, bali minasema ya kuwa, alikuwa mtumishi wa Mungu akaingia. Ile ilikuwa Pasaka ingine. Mungu anataka akuje kwa mtumishi wake Elisha. Na anapata mama ambaye ako na mtoto wake. Na vile ako na mtoto wake, akamuuliza, nipe mkate nikule. Lakini mama akapika na manunguniko na akampatia mtumishi wa Mungu. Hakuwaleni kupeana. Ni kweli amempea. Ni kweli umekuja kanisa. But are you ready? Prepare that God can use you. Can you? Are you ready? Knowing that when I'm coming to the church, si lazima nitembelee kwa pesa, si lazima nitembelee, I'm ready. God can do good things to my life. Niko na jambo nataka kuwasiliana, si kunungunika. Mawasiliano si manunguniko. Amen. Mawasiliano si kulia. Ukipata mtu analia sana, ukipata mtu ananunguna sana, hautakuwa na time kumsikiliza. You never have talks. God most of the time he needs to have talk with you. Mara nyingi Mungu anataka mawasiliano yako. Hatakai sana ulie. Hata wewe unataka utamani siku moja ukuje, hata kama ni commission wako, ukuje tukae na wewe, tuwe na talks nzuri. Ile ukiona nimeanza jokes, nimeanza ama wewe umeanza jokes, nitakuwa avoid kama sitakuwa avoid. Juu mawasiliano huponya moyo, mawasiliano hurekebisha mambo. When Jesus alikaa na wanafunzi, he opened up. Are you together? Are you coming? Kuna wakati Mungu anataka ku open up na wewe. Au open up. Akwambie destiny yako ni hii. Si toto. Kuna wakati Mungu anataka kukuambia, mimi niko na wewe. Yes, umeomba umebarikiwa. Lakini God maybe had na wewe. Why? Hamuja hii communicate. Yes, Mungu anasema akwambia, tumehubiri Judea, tumehubiri Nazareti, tumefanya miujiza. Hai, hata siku moja alikuwa pesa nyingine. Akawauliza hivi. Na watu wanasema mimi ni nani? Hello? Having thoughts. Hata hiyo ukitaka mtu wa kusikiza roho. Ama? Depression na masika inatoka nini kwa nini? You love someone to communicate with you. To tell him. When the two talk, sema hii. Uye mtu wa kuhuse. Ama? You are not safe for the communication. Many people are not safe in their communication. Today Jesus, akaada mesa. Akawabia, umeniomba sana, umelalamika sana, leo nataka kuwa na mawasiliano na nyinyi. Akamwambia, adeni mahali nyumba. Juu nyumba zote ziko galigari galiae. Nyumba zote, sinasema mimi vile nitakufa. Sitasema najifanya. Hawa okay, hawana, hawaja jiada. Juu hiyo nyakati Yesu wakienda, watu wote wa kweli, walikuwa kinyume na yeye.
watu walikuwa wanapanga kumzulumisha. Anahisi wote hawange wa trust. Wote walikuwa chini, lakini Biblia inasema dakika moja akaadaa mesa. Alipoadaa mesa, wanafunzi wakaja. Look at this. Akachukua mkate. Alipochukua mkate, akawaambia hii ni mwili wangu. Wapi aliwapea mwili wa Kristo huko kujenga? Mfanye hivi. Alitaka kuwapea mwili ambaye hautateseka. Akachukua hiyo mwili, akawaambia huyu ni mwili wangu. Jumii. Kwa ishara pole. Hakutaka sisi tuteseke na hii mwili. Alikuwa anatugawia mwili wake. Uko na mapenzi. Uko hii mwili wako umekosa. Alipoangalia hii mwili wako umekutesa, umekuingiza kwa dhambi. Haleluya. Watu wengi wamekosewa na watu. Wengi watakosa kwenda mbinguni. Si kwa sababu ya kiroho hii mwili. Hata saa hii wewe mwenyewe, you are body, you are fighting with your body. You alone. Jesus, the body aliishi duniani. Hakugojeka. Kuna mtu anawasiliana na yeye. Waweza pata ulipata wokovu lakini hukupata mwili wa Kristo. Akawapea divai na chupa. Akawaambia naye hii ndio damu yangu ili itakayookoka. Kienda kusoma pale chini. Ni kitabu cha Luka Mtakatifu 22 mstari wa 14. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. God bless you. Unaona, alijua hii mwili itateswa. Mwili ambaye haikupata majeraha ya ugonjwa, haijaigojeka. Shetani akiona imani yako imesimama, atachukua mwili wako akutese ili imani irudi chini. Wakati mwili wa mtu umeteseka, hapa Yesu anasema, nilitaka sana kukula nyama na nini na Pasaka, lakini mwili wangu utateswa. Church, today I'm standing in front of you. Maybe I am born again, but maybe you are denying Jesus because you are being persecuted in your body. The pain you go through in this flesh, it will make you hata kuabuka. Mapito yetu unapitiana ya hii mwili. Hii inamanyana mpaka imani yako ipungue. Tumehubiri injili ya isii. Tumetabiri. Lakini hakuta imwabia maana ya mwili wa Kristo. Hii mwili inapotolewa, Yesu bado anasema hivyo, tusiharibu hiyo karatasi. Juu sisi tumeokoka, watu wengi wamekataa kuhubiri. Hii mwili ikatolewa bure. Kukosa kazi, kutukiwa, kuingiliwa, is persecuted of your body. Yesu alijua, nilitaka sana kuwa ni nini, lakini hii mwili wangu itateswa. Na utakaye teswa, hii imani yangu ipungue. Lakini, nimewaambia hii mwili. Kabla iteswe, nisigae mwili wangu nikiwa broken. Are you clear? Jesus alitupea strength of body kabla apigwe. Kabla alitupea mwili wake, alitupatia nguvu za mwili yetu kabla ate. Hiyo magonjwa iko ndani yako, Kristo alitupatia. Akamwambia, regardless of persecutions of your body, you can overcome. Are you together, church? Ili tusiambiwe tulikufiwa na kiwete. Tusiambiwe tulikufiwa na mtu ambaye buhuani. Tusiambiwe kama ugonjwa hapo kako, kanaitwa Yesu. Yesu hakuwa na ugonjwa, alikuwa na afya. Alitusaidia katika mwili. Naongea leo kwa mtu wote aliyo hapa. Hii scripture hii ya mesa ya Bwana, hata kama mwili wako umetandikwa, naileta pamoja na Yesu. Ya kuwa baka kama mwili wake. Alipoigawa mwili wake, akawaambia, regardless you go through because of this flesh. Nimegawa sehemu ya mwili wangu. Kabla mateso ikuje, kila moja nimempatia pieces. Na hiyo pieces yake,
itakuwa ikistrengthen hege yao hala hija wa mwele gairi ito nyele hili kanagalea Yesu wa ina hija ukaria hija wakati ile kufi ya mwili imekupukuka ushindwe kumtumikia Mungu juu ya agano ya damu na juu ya agano ya Yesu Kristo mwili wake utakuwa strengthen. Hata kama ufai kwenda kipo unapata. Aha, wale waligawa mwili wake akina Jakobo baya akina mitume wanakatwa na msumeno wanakatwa wanasema Johana anachemshwa na nyungu, lakini nasema karudia ninayo Jesus. Leo ninaomba kama uko hapo hujaolewa, hiyo ni shida ya mwili, isikate ukakae Yesu. Kama ni hiyo ndoa yako inaleta shida, pokea mwili wa Kristo ikupe nguvu. Kama ni kazi unadharauliwa kikazi, mwili wa Kristo ufanye kazi kwako. Upata ili mwili usifanye, Yesu Kristo akose kuinua. Pokeeni neema ya kushia the communication. This is what we call the holy communication. Holy communion, it is to have communication with God. When you communicate, that is the table of God. You are in one here, the board here, hapa. Hindi inafanyaga nisikutukuze. Hindi yo niko na udhaifu hapa. Neema anawekwa chini akiwa hana suruali, hana nguo, chakula za watoto siko nje. Lakini anamwambia, ni kweli. Hii ndio eli ile nilikipata. Hana nguvu ya kujificha uchi wake. Kamwambia, I'm naked. Biblia inasema, Yesu alimchukua na hiyo mwili wake, akamuinua, akamwambia, utavaa nguo leo na kutoka leo. Hii mwili wako utavalishwa nguo na hakuna siku nyingine utaitwa maana, hakuna siku nyingine utaitwa madhaifu. Tuko na Mungu, through Yesu Kristo, kwa kutukulisha uchi wa mwili yetu. Sema kuna Mungu, Yesu wa mwili. Kuna Yesu wa alimega mkate juu ya mwili yetu, juu dhaifu wa mwili wetu. I pray today leo atatiwa nguvu. Kuna mwili atatiwa nguvu leo. Kuna mwili utapona leo. Kuna mwili utaovertamu. Hapo chini nasema akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaeni hiki mugawane ninyi kwa ninyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akawapea wote mnaenda wapi? When you have the holy communion, three things must happen to you. You get a grace to do things. Grace unapataka neema ingine hujaiona. Another thing, you get the mercies of God. Hata kama wewe umetukiwa kama takataka, hata kama wewe huna kile, you get people, hata watu hakujui. You masses is one that it reflects to the people wanakupenda. It reflects, it is a backup of wrath. Are you together? Unapata watu wanakupokea. When you have masses of people, you accept you. Are you together? We will accept you. Unapata vitu zingine hata sime change kwenu. Unapata hata kama kuna goli ilikuwa, kuna shida ilikuwaga, when the masses of God is upon you. When the masses of God, wakati neema za Bwana siko juu yako, kuna mambo matatu inatendekana. You reflect that way. Just you reflect kidogo kwenye life. Hiyo ndiyo tunaitaga peace. Peace, utakuwa na peace of God. Ndio hakuna kitu hatari sana ndani ya maisha kama kukaa bila amani. Ndio hata upate milioni ngapi, hata ukae dini, amani imetupea depression. Amani limepatia watu answers. Amani limekuwa kipaumbele ya mambo yale yote. So amani ikiwa, utatembea mbele ya mvua na utasikia baridi. Amani ikiwa, hata waweza kaa pale, waweza, lakini mtu ana amani anaishi kama mtu anaogopa na mtu anatoroka na mtu ambaye hana ujasiri. May the today communication ya Mungu hii ingie kwako. Bwana ape amani toka naye kote. Hata kama kuna jambo lilitendeka, amani ya Bwana ikiwa mingi, inatosheresha roho zako. Si siku ya leo kuwe na mawasiliano ya Mungu kwako. Walio nyumbani tunawaombea. Bwana akubariki.